hadithi imepokewa na al-Baihaqi. Kabla tujaingia katika ufafanuzi wa hadithi, masomo tunaopata, faida tunazopata, al-Baihaqi ndiye alipokea hadithi hii kwenye kitabu chake maarufu kinaitwa Sunanul Kubra, kitabu kikubwa cha hadithi. Na Imam al-Baihaqi Abu al-Qasim ama Abu Ali kama sikukosea, anaitwa al-Baihaqi kwa sababu anatoka mahali paitwa Baihaq. Mmefahamu hivyo sasa, sio? Na Baihaq kwa nchi za kileo, mipaka ya kileo, boda za kileo, ni mji unaojulikana kama Safdevar ama Sazdevar ulioko Iran. Leo ni Iran, narejelea kuambia tena, miji ya Iran ambayo ilikojulikana miji ya Khurasan ilikuwa ni miji ya Ahlu Sunna. Mpaka hivi karibu walikuja dola Safawi wakashindwa, kisha wakaja tena Mashia kuchukua, huko ndo kwao. Na huyu ni katika wale maimamu waliochelewa kuja kukusanya hadithi. Alizaliwa mwaka wa 384 Hijra, kwa hivyo unaona ni katika karne ya 4, amechelewa. Hadithi hii ameweka kwenye kitabu chake kama tulivyosema, kwa upokezi wake, isnadi yake, asema mimi nimepokea kutoka kwa shekhi wangu fulani, kutoka kwa fulani, kutoka kwa fulani, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, at-ta'anni min Allah wal 'ajalatu min ash-shaytan. Na ugusia kidogo tu kabla sijaanza hadithi, kwa wale waliosoma fiqh ya Shafi'i, na huko kwetu sisi ni Mashafi'i, asema al-Imam al-Juwayni, huyu al-Baihaq atakamujwa katika vigongo, ni katika nguzo wa nguzo za madhhabu ya Shafi'i. Asema al-Juwayni, hakuna mwanachuoni wa Kishafi'i isipokuwa Imam Shafi'i mwenyewe ana fadla juu yake, baada fadla Allah, kwa yule ndo alianzisha madhhabu hii, isipokuwa al-Baihaqi. Al-Shafi'i yeye amepata fadla kwa Baihaqi alivyokuja kumtetea Imam Shafi'i katika wanachuoni wakubwa, Imam al-Baihaqi. Kitabu chake Sunanul Kubra.